Hallelujah. This is the second hour of the show, and you're watching Kikwetu edition here on JC Circle. My name is Miriam Rasava. Across all social media platforms, you can find me at Miriam Rasava, and be part of the show at Y254. Yes, Mix the President is my name. Yes, karibu kwenye awamu ya pili ya kipindi. Yes, speaking of the second hour of the show, is where you get to interact with the guest of the day, and kicking off this session is none other than Mercy Joseph. I know we have loved, have I emphasized enough? How many times have you loved her songs, because the one that she has performed, I want to assure you that our director George hapumuangi kama hiyo song Nix hajacheza. He's like, Nix, play that song, play that song. And one thing, and clearly we can see, is that the Kenyans are now embracing their local language gospel songs. Whether it's in Kikuyu, in Maasai, in Luo, in Luya, people are just loving their vernacular songs. And today we are taking that opportunity to celebrate such artists. And Mercy Joseph has graced us with her presence, and we are so honored to have her. You know what, we've interacted with her on socials, but here she's here live. I say, ako hapa live. Mercy Joseph, let me take this opportunity to welcome you, officially welcome you on JC Circle. We love you so much here on JC. Thank Karibu you. Sana. Asante. Uko aje mama? Niko poa. Has God been faithful? He's been so faithful to me. Yeah. Yes, praise the name of the living God. Amen. Amen, amen. Now, Mercy Joseph, tell us more about yourself. Who is Mercy Joseph? Tupatli at least background, tukujue. Sasa najua wase, wengi hapa JC tunakupenda, tunakupenda sana. Asante sana. Mercy Joseph, naitwa Mercy Joseph. Nimeokoka. I'm married, I'm a mother, na nimeokoka. Yeah. You're married and you're a mother, and you're also a minister through music. Yeah. And that's how we got to know about you. Of course, we didn't know the other side of being a mother and you being married. Yeah. Yes, amazing, amazing. Now, musically, before we get to Ler, hey, you utanifunza kupronounce. Ler Norien. Ler Norien. Yeah. Before you release this song, of course, you have a kidogo background or a lot of it. Just tell us more about how you got to music. Ukendo ka record song yako ya kwanza. How has it been for you? A little background. Okay, thank you. Before ni record the Ler Norien, I was once praise and worshiper. Ulikuwa praise and worship kanisani. Nilikuwa ninaongoza pale na nikiwa niko na hiki kipawa cha uimbaji ndani mwangu. So ninapoanza kuandika songs, kujipanga vile ninaweza enda kwa studio niweze kurecord. So niliandika songs mingi sana, but hii Ler Norien haikuwa kati yao. So nikijipanga ile wakati, so the next day ninaenda studio, nikaingia maombi. So ninapoingia maombi ndio nipeleke songs zangu kwa studio niende ni record. Nilikuwa ninazidedicate kwa Mungu kwanza. Sasa pale pale ndio nilipata Ler Norien. Ilitoka hapo kwa maombi. So the old songs ambapo nilirecord hiyo wakati zilitoka pale kwa maombi, hazikutoka kwa ile kitabu. Nice. It's such a nice, interesting story. Yeah. But before tuende Ler, Ler Norien, ulisema ulihudumu kanisa kama praise and worship kwa muda mgani? Two to three years. Two to three years. Kanisani? Yeah. Wapi uko kanisa gani? I started in Kisumu. Then nika shift to huku. Sasa ninapokuja huku pia nika join praise team. You know, it is easy to assume, kwanza vile nime interact na song yako, ni easy to assume Mercy ni wa Kisumu, so kiniambia uko huku Nairobi. Now, hii song yako Ler Norien, kuna time ulijua ati itakuwa kubwa hivyo na ikubalike vizuri hivyo? No, sikujua. Nikirecord songs, hiyo album ilibeba songs sita. Na kwa hiyo album, kuna song nilijua itaenda zaidi kushinda Ler Norien. Sikuwa ufikiria ambapo
ile Elnor ni tashit kushinda songs zingine. There is a song nimeimba ya testimony, a life testimony. So nilijua hiyo inaweza, but Mungu ame Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ile unadhania itakuwa hit song, acha iko hit. Haiko hit. Lakini uli release. Niliziweka zote kwa album. Yeah. Na hiyo kwa YouTube. Kwa YouTube. Yeah. Sasa baadaye ndio Elnor nika hit. So hapo ziko sita kwa YouTube, but Elnor nikatoka hapo. Yeye ndio hiyo ndio ili hit sasa. Ili hit sana. Yeah. But zilikuwa sita. Zilikuwa sita. Yeah. Sababu inaonekana ulitoa ulitake kama 3 years ulifanya audio kwanza. Nilifanya audio nikaika hiyo album. Ya hiyo album nikaika kwa YouTube. Kutumia tu picture siku shoot video. Sasa after 2 years Elnor nimehit after 2 years. After umefanya video ama before? Bado before. Nimeshoot video. Ndio kachague huku ndio ya kwanza kufanya sasa video. Sasa nikaamua kufanya Elnor. Interesting. But sasa tuseme Kenyans wamekubali sana nyimbo za vernacular. Watu wa Kenya wamekubali, wa Kenya wamefurahia hiyo, si ndio? Yeah. Na ushaitoa nyimbo yote ya Kiswahili, English? No. Jaluo tu, huo tu kabisa. Alafu unapata venye tunasema wa Kenya wamekubali, hiyo ni ukweli sababu ndio wamefanya hizo views. Zap. Alafu kuna experience yako ukiwa umeenda tour ya Tanzania. Sasa hapo sababu ulienda Tanzania, waliupokea aje ama walikuwa naelewa aje? Unajua ingekuwa tunasema Uganda, unaelewa hapo kuna neighbors. Uganda, Uganda kuna wajaluo kwanza. Sasa lakini za Tanzania. Nikienda Tanzania, by the way, nilikuwa na hai, nitawezaje, nita perform aje hii song. Juu sina ya English wala Kiswahili. But ni Elnor inanipeleka huko. But nilipofika huko Mungu aliniamiza. Yaani sikujua itakuwa hivyo. Nilipata wanaienjoy hata kushinda wa Kenya. Hiyo ni challenge sasa ya wa Kenya. Kama inakubalika even neighboring countries, hapa tunapata to embrace, tunasema kabisa. Let me tell you viewers, my friend. Hey, the song has 3.2 million views on YouTube. 3.2. It's history, isn't it? Yeah, it's very rare to see that in our country. 3.2 million. But song yenyewe inamaanisha nini? Elnor inamaanisha nuru uliangaza. Nuru iangaza. Yaangaza. Iliangaza. Nuru iliangaza. Elnor. Tuambie story ya hii song sasa. Song inaongea kuhusu mambo ambayo Mungu alinifanyia. Mambo ambayo alinitendea kama mimi na kama sisi kwetu familia. It's talk about background, venye tuliishi, what God has done in our lives na mali tumefika. Ni Mungu, it's like a testimony. Amen. Kuna jambo moja maybe ungependa kutuambia kuhusu hiyo, sasa yale Mungu amekutendea, kuna jambo moja yenye Mungu alikutendea unaweza penda kutuambia? In a life of a believer, yes, tunakuwa na changamoto and tunakosa tunashindwa kungoja, so unapata mwingine ana fall sababu ameshindwa kungoja, sababu ameshindwa kungoja wakati wa Mungu. Juu ukiangalia the life of Mercy na hata kupitia hiyo song, unapata Masi alirecord song akaacha na niliachana nayo. Lakini wakati wa Mungu ulipofika alifanya jambo lake yenyewe ambayo inaweza mletea utukufu. So tukiwa as a believers ama wanadamu, Mungu atupe ile roho ya kungoja, tuweze kungoja wakati wa Mungu. Tusifanye juu mwingine amefanya, pia tukue na ile ya kupushiwa. Ninaenda kufanya juu watu wanataka nifanye, ama ninataka kufanya juu mwingine amefanya. Tuwe na roho tulivu, tuweze kungoja wakati wa Mungu kufika. Na his time is perfect. Perfect. You let God to announce, maybe you let God to give you that breakthrough that you've been waiting for. But kungoja hiyo sometimes mwanadamu uchoka. Ndio maana tunaomba Mungu atupe neema. Atupe neema ya kungoja hata tunapoomba, maybe kuna kitu nataka Mungu anifanyie. Sahi Mungu nataka unifanyie. Kwa hiyo wakati wa maombi mwambie Mungu, ninataka hii lakini nipe
moyo wa kungoja ili niweze kungoja wakati wako. You maybe akinipea juu mimi ni mwenyewe ninataka haitakuwa perfect venye yeye wakati yake ukifika. The energy on that song. Kuna vile director alikuwa anakuambia hebu dance dance masi ruka ruka hivi. Ilikuwa aje kurekodi song kwanza hiyo energy video, ni video video yenyewe kurekodi video video yenyewe ilikuwa aje? Atuku struggle sana. You don't say. Na umetulia hivi. Unakuwa umetulia wakati wa kuongea lakini ukishika microphone. Hapo hata mimi sijaijielewa. Niko tofauti na So I did practice nikiwa kwa nyumba. Juu nilijua nitaenda kufanya video so nilifanya practice vizuri. Ndio, na pia neema. Neema ikatosha. Na vile mmevaa kwanza nikafikiria ni kanisa gani? Ni si ya kanisa, ni costume tu? Yeah. Nice. Good stuff, good stuff. Do you have any other projects you're working on? Songs zingine unatarajia kutoa mwaka huu? Yeah, niko na songs nimetoa tayari. Those sijazi fanya video. Video. Na niko na zingine sijatoa. Masi, how many songs do you have? Mwenye Masi amesema, unangoja Mungu, unangoja Mungu. Lakini pia ukingoja Mungu kuna yenye umeomba, sasa unaombea, nimepanga hili, Mungu bariki hii mpango. Umepanga nini? Like, unajua ukitoa song, nikijiongelea, lazima nitaombea hiyo song. Ndio Mungu achukue nafasi yake. Juu mimi nimefanya part yangu. Kama mimi maybe anipe song, niandike chini. Nimefanya part ya Masi. But Mungu anafaa kufanya part yake sasa. Kama ni video alete kama ni video na ni yeye amenituma niende nifanye kazi yake I provide. Juu nikijieka kwa hiyo pressure ya siwezi mwenyewe ya. Asante sana Masi. Na sasa tukingojea ukaongee na Mungu akueleze ni gani utatoa, tutangojelea wapi? Tutangojea wapi YouTube channel na pia platform zingine zote unaweza zitaja. Niko na YouTube Masi Joseph, niko na Facebook Salmis Masi Achieng na hizo tu. Facebook na YouTube. You're not in TikTok? In TikTok, Masi Joseph. Masi Joseph. Cause hii song unajua ilikuwa kule TikTok imewaka. But ilitangulia. Ilitangulia TikTok. Ilienda, auko umejoin hiyo wakati. Mimi nilikuwa nasikia tu Masi uko TikTok. Song yako iko TikTok. Ilitangulia huko. Mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu, ona vile anafanya mambo. Toa zingine ziende TikTok, alafu tuende YouTube, alafu tulete views, alafu ubarikiwe, Wakenya wabarikiwe. Na hata pia song yako mimi naomba isikuwe tu Tanzania pekee. Ifike hadi Afrika kote, hata Nigeria. Unaona vile si wimba Nigerian songs. Hata tuelewi chochote Nigerians wanasema, but we are just singing along. It shall be our testimony. That Kenyan songs pia itafika Nigeria, wataimba. They will sing along, they don't understand, but they will sing along and it will bless the body of Christ. Thank you so much, Masi. Salamu zozote siku ya leo. Nianze na wewe. Anza na sisi hapa. Nianze na nyinyi. Why not? Wacha nianze na nyinyi. Ninawasalimu sana na nashukuru zaidi kwa kunialika na kunikubali kwa ile platform. Ninashukuru na nitarudi mara nyingine tena. Asante sana. Amen. Nashukuru my sister ambaye ameni company. Anaitwa Hilda Njoki. I say hi to my mom and my dad William Mudedo at Sakwa Orengo. And I say hi to my husband. Amekuwa akinisaidia sana. Ni amebeba burden ya huduma yangu kunishinda. Wonderful. Analipa kila kitu. Sijawahi struggle. So Mungu akubariki sana Joseph, nakupenda. Now I pray and I ask for God's covering upon you. Amen. Amen. Yes, thank you so much. Masi Joseph. She's going to perform one of her songs. Yes. Which one?
Oloyo Lwen. Oloyo. Hii na... Oloyo Lwen inamaanisha ameshinda vita. Ah. Okay. Yeah. Ilikuja akiwa bado testimony. Yeah. Testimony. Amesema song zake zote ni testimony. Yeah. Yeah, hallelujah. Thank you. All right, Asante, thank you for coming. Thank you.